Hello, mambo. Assalamu alaikum. Karibuni sana kwa my YouTube channel. Leo nataka tujifunze kuhusu faida za mbegu za papai. Papai, faida za mbegu za papai. Hizi papai. Tunakulanga papai na tunaenda tunatupa mbegu zake. Hii mbegu ni ya muhimu sana kwa mwili yetu. Ni muhimu sana kwa mwili yetu, iko na faida nyingi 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 kabisa kabisa, na ndio nataka kuelezea leo. Karibuni sana. Mimi naitwa Zamzam Rehema. Tuelimishane kuhusu mbegu za paipai. Hizi mbegu za paipai ziko na faida nyingi sana. Na wazungu walikuja wakafanya utafiti kwa mimea kama yote, na wakajua kila mumea, faida ya kila mumea, na wakaenda wakaanza kutengenezea dawa. Na hizi dawa wakati zimekuja zikiwa kama capsules ama madawa ya aina nyingine, huanga tunauziwa pesa nyingi sana, mpaka tuna wengi wetu hatuwezi tukaweza kununua. Sasa nataka kukueleza kuhusu hizi mbegu za paipai. Hizi mbegu za paipai, kama hauna hii machine, kama una hii machine unaweza ukatumia kinu kuzibonda, na kama pia unaweza ukatafuna, ni sawa. Kwa maana gani nimezikausha? Hii kuzikausha ndio uweze kushaga na uzihifadhi, kwa sababu ukishaga zikiwa mbichi itakuwa na maana utazitumia saa hiyo saa hiyo, na labda ungependa kutumianga pole pole. Hizi mbegu za paipai ziko na faida nyingi sana kwa mwili yetu. Kama vinye tunajua, paipai mwenyewe ako na vitamins nyingi, ako na vitamin A, D, E na B. Hizo vitamin zote unapata kwa paipai, na ni nzuri pia kwa kutengeneza ngozi, paipai mwenyewe, matunda mwenyewe, na pia kulainisha ile choo, inakuwa nzuri. Sasa ukirudi kwa hizo mbegu za paipai, kwanza mwenye ako na shida ya maini, mwenye ako na shida ya maini, hii itakutibu maini. Na mwenye ako na shida ya figo, unasikia figo zako uchungu, pamoja na kuziosha na pamoja na kutia nguvu kwa figo zako, hii ni nzuri sana. Mwenye ako na shida ya mwanga wa macho, hii ni nzuri sana sana sana, itarudisha mwanga kwa macho. Wenye mko na cholesterol, hii ni nzuri kwa kumaliza cholesterol, na bila kusahau pia ina control ile blood pressure, na pia ina control damu. Wenye wako na ugonjwa wa kisukari, hii ni nzuri sana sana sana. Na pia wenye wako na wale wa mama wananyonyesha, hizi mbegu za paipai ukikunywa, maziwa inakuwa nyingi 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 kabisa, mpaka mwenyewe utasikia matiti zikivimba na zikikuuma. Kwa hivyo ni nzuri wenye wako na shida ya wenye wananga maziwa nyingi kwa ya kunyonyesha. Na pia hizi zinapunguza mizani, yani kama uko na kitumbo kikubwa, zinakufanya tumbo yako ikue ndogo, na pamoja na kukuweka ukiwa kwa muonekano mzuri. Kwa hivyo usikuwa unatupa mbegu za paipai. Na pia hizi mbegu za paipai, wale wanaume labda una nguvu kidogo za tendo la ndoa zinakuishia, pia ni nzuri nzuri zaidi. Na pia hizi mbegu, inasemekana hizi mbegu wakati mwanaume umezikunywa, kwa mfano ukizitumia leo, kesho ina uwezekano labda hauwezi ukazalisha, lakini wakati utazitumia utazalisha, kwa sababu zina nguvu sana ile inafanya zile manii zikue diluted. So hiyo pia ni kitu kizuri, akikosi kasoro kidogo, but hiyo sio kasoro, hiyo ndio maana ziko na nguvu sana ya kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo kutoka leo usikue unatupa mbegu za paipai. Chukua mbegu zako za paipai, zianike zikauke hivi, alafu uzishiage, alafu uzihifadhi. Alafu kitu ingine, wale walikuwa wanauliza kuhusu
uso maybe uko na vitu nyeusi, uko na mavitu meusi, na pia kumaliza uwe uso unakuwa ngapa, i black eye. Hii ni nzuri sana, nitaonyesha namna ya kutengenezea uso. Kwa hivyo tuzidi kuwa pamoja. Sasa mbegu zangu za papai ndio hizi. Mimi nitatumia hii kitu ya kushagia kwa sababu niko nayo. Labda mwenye ana ndio anaweza kutumia kinu. Na hata zikiwa mbichi tu ni nzuri. Unaweza ukazibonda bonda, lakini uwezo kuhifadhi kwa sababu hata mahindi unaendaga unakausha, unaanika inakauka, ndio unashaga unga unahifadhi. Kwa hivyo hivi ndio mimi nafundishanga na mjangole watu mkoga. Mbegu kama hizi zinaweza zikawasaidia sana kuosha kidini zenu, na pia zina kufunga na kupata kansa. Na pia maumivu yakizidi zaidi unapata ushauri wa daktari tafadhali, na usitumie, usichanganya na madawa kama uko kwa madawa. Hii ilikuwa imebaki yenye nilikuwa nimeshaga, hii nilikuwa nimeshaga tayari, nilikuwa nimeshaga. Sasa nataka kumalizia hii, kwa hivyo naenda kushaga. Bismillah. Mbegu zangu zimeshakika vizuri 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 vizuri. Haya, mbegu zangu ziko tayari, zimezishaga. Ndio hizo zimeshakika vizuri kabisa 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 kabisa. Bila hata ya kuharibu hata moja, isiharibu hata moja. Hii ni dawa ya maana sana. Hii ikishawekwa kwa kapsu, usiende ukauziwe, hata uwezi ukaduia. Kwa hivyo hiyo ndio sasa dawa yangu, hiyo ndio dawa yangu. Na wenye mlikuwa mnauliza kuhusu uso, nilikuwa nimewaambia kuhusu uso, unachota kama hivyo. Unachota kama hiyo, unachukua nyanya, unamimina hii maji ya nyanya, unamimina vizuri, unamimina maji ya nyanya. Hii nyanya ikiiva vizuri kwa lakini iko sawa. Ukisha mimina hivi, hii sasa ni ya uso. Wenye mlikuwa mnauliza dawa ya uso, ya kupaka kwa uso, huku chini ya macho, uko mweusi, uko na alama nyeusi, hii unajipaka hivi, unajiscrub hivi, unaona hivi, na unaacha dakika kama kadhaa, alafu uta hivi. Hata mwenye ukijiscrub hivi unasikia vizuri sana, yani unasikia vizuri sana. Lakini madhara yake ama ubaya wake, hii ina bleach. Kwa sisi Waislamu hatujichibui, ni haramu. Kwa hivyo sasa hiyo ndio ubaya wake. Kwa hivyo kama uko na alama nyeusi, wewe utatumia, alafu hizo alama nyeusi zikiisha uachane nayo, kwa sababu hii itakufanya ngozi yako ukue mweupe. Sawa, ukue mweupe kabisa kabisa. Ndio maana ni nzuri kwa huku, kwa macho, chini ya macho unaweza ukajipaka. Ni venye saa hizi na muda ningeuonyesha. Alafu ikibaki kama hivi usitupe, unaweza ukaitumia yaani ukaitumia tu leo, lakini silale. Ikilala itakuwa imeharibika. Sawa. Alafu hizi mbegu ukiwa na mwiba
ni nzuri sana, ama typhoid unachanganya na maziwa ni nzuri sana. Labda utauliza namna ya kutumia. Utachukua maji moto, na si ile imechemka sana, yani kabisa kiasi yake. Na sijui kijiko ndogo iko wapi hapo. Naona sina kijiko ndogo hapa karibu. Unaona, upime kijiko ndogo. Wacha tuasume hii ni kijiko ndogo. Upime ka kijiko ndogo kama hiyo. Hiyo imekutosha. Nusu kijiko ndogo imekutosha. Ukoroge. Na iko na nini mba, yani iko na nikali, yani ladha yake sio nzuri. Na usiweke sukari tafadhali. Ladha yake sio nzuri. Alafu iache ipoe vizuri. Then kunywa dawa yako. Kama unataka kutibia ini, kama uko na shida ya ini, itatibu. Kama ni kuosha figo, itaosha na pamoja na kutibu. Hii pressure yako itakuja chini. Na hizi vitu usitoe, wachana nazo. Na ujue hii mbegu pia iko na mafuta. Hii mbegu ukikoroga hivi ukiangalia vizuri iko na mafuta. Yenyewe iko na mafuta. Kwa hivyo hii ni dawa. Itakutibia kukuchunga na maradhi ya kansa. So maji yako, mbegu zako unazikoroga hivi, unaziacha zikipoa zinateremka tu chini, utaona zikiteremka chini, na wakati unakunywa unakoroga ndio kunywa hizo dawa zote. Then bas, hivyo ndio utakuwa ukijitibu. Itakuwa inakusaidia kuosha figo, sukari yako kukua kukuweka level yenye inatakikana. Na pressure itakusaidia kwa pressure, itakusaidia kukukinga na kansa, itasaidia kuosha figo yako na kutibu maini. Iko na faida nyingi sana. Na wamama wenye mnanyonyesha, nimewaambia inaongeza maziwa maradufu. Alafu wale wanawake maybe mko na harufu mbaya huko, maybe unahisi uko na harufu mbaya, hii inasaidia kukutoa harufu mbaya uko kwa ke, na iko na mafuta. Leti mnezona mafuta yake inameremeta hivi. Ukikoroga uiangalie uone hiyo mafuta. Sasa hii mafuta ndio inaenda kukusaidia, ni nzuri na gout. Hata nilikuwa nimesahau, wenye mkono mnaumwa na joints za mikono, magoti, ndio hii mafuta yake sasa ndio dawa. Na nyinyi mnatupanga hizi mbegu za paipai. Mafuta tu inameremeta hapa juu, ni venya mwezi mkaona. Kwa hivyo, tumieni na mtaona mabadiliko makubwa sana kwa miili yenu. Mtakuwa na afya, mtasahau manone ya hospitali. Na wenye tuko huku Gulf, tafadhali, tukunywe, ndio tuweze kufaidika. Kwa hivyo, na I hope hiyo maelezo itawasaidia na mpone. Mwenye kuna matatizo apone. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mungu ndio anaponya, si ndio? Hii tu ni sababu, lakini Mungu ndio anaponya. Kwa hivyo mkuwe na imani, mtapona na Mungu ndio mponyaji. Mimi naitwa Dr. Kalongolongo. Na kama hii maelezo utaona itakusaidia mahali, bonyeza tu, yani ile ku appreciate tu, bonyeza hiyo ya alama nyekundu hapo, usubscribe my YouTube channel na ufinye kengele. Na tafadhali, kama unataka kunipatia subscribe yako, utawatch video kwa dakika hata kama ni tatu, ndio hiyo subscribe yako ndio iweze kukaa hapo. Ukifinya haraka haraka na kupita na kukosa kuangalia video hata angalau ni kidogo, hiyo subscriber haihesabiki. So unapata niko na subscriber wenye sahi, unajua niko na wadogo sana. Ukiangalia namba yangu iko nusu ya hiyo namba yangu, kwa sababu wengi ni wale na walazi na yani ni kama ninawaambia bonyeza, yani tunabonyeza tu ile kubonyeza, lakini haijatoka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo jaribu uitoe ndani ya moyo wako, ubonyeze ndio ikue imedumu hiyo kusubscribe yako. Kwa hivyo tutaendelea kuwa pamoja na kufundishana vitu mbalimbali. Karibuni sana na mpone.